Tuisonga nambe ni kana silikali kwisila muveani wa kisomo niminite kuikiithya kana asomi alame usomea maundu mawalimu nimasoma kisomo kiendanitye na muvango wa silikali wa walonyomo wa kisomo wa CBC. Aineena na asomi alame kwikiawa ngovia kyathini cha kumina masomo maiwango sia certificate na diploma. Director wa kisomo kisioni cha Kibwezi Joseph Kavisa ni Kuweta kana iwango ii sikiitwa ni silikali kwisila muveani usuwa kisomo kuikiithya amanyiwa ni makwata umanyi ulawailite muvango ni wa kisomo kiicheu cha CBC. Otuanduke na dimulinge ukuelesia. Nindini wachati cha kumina ina cha kumekia ngovia maniwambe wa mananana makimanso cha alimu cha Kibwezi kilake kauntini ya makuoni. Bla ene yanda kifato kwenye muveno wa kisomo, matonguni director wa muveo kumandika alimu wa TSC kauntini ya Kwale Dr. Patrick Mutua, na director wa kisomo sub kauntini ya Kibwezi Joseph Kavisa maitungia ni achadhini ki, Dr. Mutua watanzika yosia selikali siya kukunza walanyomoku wa kisomo wanana inaina na kukumbatilia walanyo wa CBC, nikithito ni chako kukumbatilia mani waku ya nana na hotoika olame na uyo. There are challenges with the current system of eight homework, so many challenges, exam-oriented, which led to malpractices, we all know, of leakage of exams. Even now, we are dealing with that problem. It has also led to unfair competition of schools, principal and attack one number one, when one attack one number one, promotion by the Teacher Service Commission was killed. And a teacher who was very hardworking in co-curricular activities was left out in promotion. But today, we are going for CDC. Where we are instilling competences. Dr. Mutua na ula ingine wawa tongo wa chachathiki ya imokulia alimualame kiwango vya mwathani wa omundi. Kwa sevuso ye, manengwa kwa iliotu kwa mwathani wa alame kwa mbisi ya ukua tangana na mo. If you want to know the competence of a teacher, look at the learner. Ukipata tu mtoto kazi yake ni kucheza. Akipanya mjani ya nanguka, that tells you what kind of the teacher is handling that child. The visual theory of education. Balali mwalame dhitu ila sini maendena kusomu dhene silikali kusila muveno wa kisomo. Jiluwa wala nyowempi wa kisomo wa CBC, huto umakulaku ya maniwa la maendena kwiki wangovi mwanisho ni kifadho konyo siya walimova wa Kenya. Kosa hivu zetunua kumina masomo mwona kusomo ya jiluwa wala nyowa CBC. Iji uwerekana tanzele kumanenga hivu zenene ya kuandikwa ni muvia wa kumandika alimu wa TSC. The government has faced out the primary teacher education and also the ECD. We are now encouraging and we have started diploma in primary teacher education and also diploma in early childhood education. This is to get quality teachers to teach our new curriculum. Therefore, the graduates who are graduating today, I would advise you immediately you join the same college to upgrade your certificate to a diploma. Because after that, those are the only teachers who will be now employed by the Teacher Service Commission to teach the new curriculum of competence-based. Amani wambe wa mana na nama inewa utonuwa kunenga na umani kulaku ya mani wa director wa kimandisho kicha walimocha Kibwezi Joyce Zivo. Ni wakulia siku wende na kukwata mbeo kisomo cha siana sio iwata kisomo ni choli ingilea ya mekalile meseo. Delivote ya Mutongo TV kuma kaunti na makuoni njenita wa Kennedy Mulinge.